salamu nyingi ziwe nazipeleka kwenu asasa wanafunzi wa darasa la saba ambao mnahitimu leo. Hatusemi kumaliza. Kumaliza labda mwe mmemaliza chuo kikuu ndio tutasema mmemaliza shule. Ila tunasherehekea kuhitimu kwenu wa elimu ya msingi. Pia niwapongeze kwa kufanya mtihani. Bila kuwapongeza maana ungesema bado mko shule. Kwao niwapongeze sana darasa saba. Hiyo maliza. Na pia kuwapongeza kwenu nadhani kati ya shule au wanafunzi ambao watafanya vizuri ni pamoja na nyinyi. Wazazi niwahakikishie kwa nini nasema watoto wenu watafanya vizuri. Mimi ni afisa taaluma. Kwa swala la academic issues, shule hii huwa nafuatilia kwa karibu kujua kinachoendelea katika shule hii hasa kwenye upande wa masomo. Labda ni declare interest. Mimi nimesoma seminari. Nimelelewa na masista. Kuanzia kidato cha kwanza aka kidato cha nne. Na msikate tamaa wanafunzi wa darasa la saba. Ni muda wenu na ni kizazi ambacho tunakitegemea sana. Sisi tupo njiani. Wazazi kwa encourage, kuhamasisha wazazi wengine walete watoto hapa. Masista hawana mchezo, mimi najua ni wakali sana. Wanafunzi wanaweza kaa, ni wakali sana. Paka wengine huwa wanasema wanapiga watoto labda kwa sababu haikubahatika kupata watoto. Lakini ndiyo malezi sahihi. Sisi tulioyaonja tunawafahamu walivyo. Huwa hawataki kumpoteza hata mwanafunzi mmoja. Na watoto wote ambao wanatoka na famu wote ni blind. Sister alikuwa ananiambia anasema usiwe na wasiwasi. Tunategemea A2. The motto of our school is integrity, excellence and fraternity. First of all, I thank God Almighty for his special care and blessings on St. Alfonso School in its initial stages of growth. As it completes 10 years of existence, spreading the light of knowledge and igniting the intellect of our little children. Our vision and mission. The aim of the school is to form new person who foster universal and internal values by a careful cultivation of mind, heart and body. It is open to all irrespective of religion, tribe or community. It holds fast to the principle that a human being is a positive asset and precious resource for which needs to be cherished, nourished, nurtured and developed with tenderness and care coupled with dynamism. It strives to shape persons who are intellectually integrated with a sense of the divine commitment to the cause of justice and peace. Invited dignitaries, parents and students. Today is an important day to our St. Alfonso School, for we celebrate the graduation day. Even though it is the second batch of Standard 7, we celebrate graduation day for the first time. When we celebrated our school day in the year of 2017, Mr. Edwin was our chief guest. Now we are well privileged to get Mr. Edwin as a chief guest for this function also. He is a good advisor in academic matters as well as he is very helpful for us whenever we face any problems regarding these matters. We appreciate his contribution to our school. Wajumbe wa bodi ya shule hii wanafanya kila liwezalo ili watoto wetu wapate elimu bora. Sio
elimu peke yake, lakini ile elimu wanayoipata iwe elimu bora ambayo inaweza ikatumika sehemu yoyote nchini kwetu na nje ya nchi. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru walimu ambao wanajituma usiku na mchana kuhakikisha watoto wetu wanaendelea na masomo vizuri.